Kwa kanire huyu bi e bank. I banka yongene igata trader kama nambo ko sita na ka Africa. Ino yana ni homwe kwa kwese kana trader bitondo shenda kama humika na shenda mo Nigeria. Luna hule shalelo ngabifu wakabili na birano kumwe sikuwe harano kumwe kwebi kana ibili kama humika abili na kine huli huko sakimi kwa kama humimusamvo na kirano huko amange banka ino na yana nehila mwinambo liya Nigeria. Ili nitiso kiate vira bitondo birano mwinambo liya Nigeria atuani kama namba kandika halima tuila taweka Afrika molimo Uganda ni kakandi. Muma namba molimo ibu kwa nyanga wa Afrika, asinakari wa Afrika, atuira ni wama nyanga wa Afrika, ni bikiri wa Afrika. Ibu kwa nyanga wa Afrika, hulioni kama namba nga Ghana, Burkina Faso, Mali, Senegal, Sierra Leone, Liberia, ni kakandi. Musinakari mwa Afrika, hulioni kama namba nga Cameroon, Gabon, Congo, Chad, ni kakandi. Ibu wa manyango wa Afrika, hulihoni Kenya, Tanzania, Uganda. Ibikele wa Afrika, Zambia, ni Mozambique. Atenga hositoa. Ibanka inoyongine ni ili ni banking license mu USA ni kama namba kakandi kekamani. Kwa vile yo kimi kwa kama humikane na msambu kimi mofu. Mwinambo ya Uganda. Kwa vile mwuhu wa mwumi kukwebi kana vile na sinane kukwolesa alunaria. Kulinitiso kia liho minatitaru ate husitoa. UBA Bank igatatwira kama namboko sita na ka Afrika.